Eldoret oye! Sasa nataka kumwalika mkimbiaji athlete kubwa anaitwa Ezekiel Kipkembo, iko hapa. Njoo usalimie wapi. Habari yenu? Mimi nimekuja hapa kama last born wa baba. Kwa majina naitwa Ezekiel Kemboi Amolo. Sasa mkiona niko hapa, maswala ya vijana itashughulikia. Hamtakuwa mnapiga simu. Mimi mwenyewe nitakuwa nyumbani, nitakaribisha nyumbani. Aya, kijua sama kitu, ngebriji baba, kongoi. Hautai kucheza leo? Baadaye. Haya. Haya, Eldoret oye!